Yes, bro, mambo vipi? Ujambo na karibu media kitu chako bora. Je, sogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nje Tanzania. Ungana nami report zako biologist Andrew. Mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe lakini pia nzota notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakulai sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa bio media kwa pokati. Yes, bro, moja studio ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Famalekana bwana mzungumzia dada Mange kimambi bara kumvaa mzee mzima Jumalokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha mashamshamba. Na hii ni baada ya Jumalokole kutoboa siri ya mwanadada Mange kimambi kusema kwamba Mange kimambi analaana amezaa na babake, kwa kwamba yule mtoto wa kwanza wa mwanadada Mange kimambi za chini ya kapeti zinaeleza kwamba kumbe bana alizaa na babake. Na ikumbuke kwamba babake alikuwa na rumors za kujihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja. Vile vile Jumalokole ameendelea kuzungumza kusema kwamba kwa vile Mange kimambi ameanzisha haya basi yeye hata sita kuyaendeleza, kwa sababu Mange kimambi bwana tokea kumetokea msiba wa mwanadada Dida ambaye alikuwa pia mtangazaji wa Wasafi, walikuwa pamoja na bwana kubwa Jumalokole, alikuwa akizungumza mambo mengi sana tokea kifo cha Dida. Sababu ya kifo cha Dida Mange alizungumza mengi mno kusema kwamba bidada Dida bwana chanzo cha kifo chake kilipelekewa na kuathirika, kwa maana kwamba aliacha dawa za kuathirika, ndipo ambapo kilisababishwa kifo chake kwa upande huo. Lakini kaka yake na Dida alizungumza kusema kwamba sababu ya kifo cha Dida bwana kilikuwa ni vidonda vya tumbo, lakini Mange kimambi aliendelea kwa sanua mashabiki kusema kwamba wameficha tu ukweli. Ukweli ni kwamba Dida amekufa kwa sababu aliacha dawa za kuasilika. Sasa baada kuzungumza hayo bwana mzee mzima Jumalokole tuliona kama vile alimind hivi baada kuonekana kwamba Mange kimambi kama vile amekuwa kimdhalilisha mwanadada Dida, naye mzee mzima Jumalokole alimjibu Mange kumwambia kwamba Mange sio mtu wa kumsikiliza juu ya ambacho kinaendelea. Lakini vile vile tuliona Mange kimambi alimrushia maneno mzee mzima Jumalokole kumwambia kwamba Jumalokole naye pia ndo wale wale, kwa kwamba siri ya Dida alikuwa anaifahamu mzee mzima Jumalokole. Na kufika mbali zaidi Mange kuzungumza kusema kwamba mwanadada Dida alizaa na mzee mzima Ruge mtaaba, huyu mtoto wake anajulikana kwa jina la Samira. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana tokea msiba wa mwanadada Dida, hizi vuta nikuvute ambazo alizianzisha mwanadada Mange kimambi, mzee mzima Jumalokole alikuwa kama vile akupendezwa vina kile ambacho alikuwa akikifanya mwanadada Mange kimambi, kama vile kumdhalilisha hivi malemu. Lakini ukiachana na Jumalokole, baadhi ya mashabiki bana walikuwa kimrusha sana maneno mwanadada Mange kimambi kusema kwamba hata kama ni kweli mwanadada Dida aliathirika, lakini haikuwa sababu yeye kuanza kuzungumza mtandaoni kwa sababu yeye sio msemaji wa familia. Lakini pia Dida amusu kwa lolote, lakini Mange kimambi amekuwa tu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa akiwachafua tu baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania, lakini pia baadhi ya viongozi wa serikali. Lakini vile vile amekuwa akiwachafua baadhi ya watu maarufu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hiki ambacho amekuwa akifanya Mange kimambi akistahili kabisa kufurahiwa, lakini pia akistahili kabisa kuungwa mkono, kwa sababu Mange kimambi amekuwa akileta udhalilishaji japokuwa amekuwa akizungumza ukweli kama baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza. On other side, kwa baadhi ya mashabiki pia nao wamezungumza kusema kwamba anachokizungumza Mange kimambi huwa ni cha kweli, ndio maana amekuwa akichukiwa. Lakini pia hata mwenye Mange kimambi alishakuweka wazi kusema kwamba watu wengi wamekuwa kimchukia kwa sababu amekuwa akizungumza mambo ya ndani kabisa, kwa maana kwamba kule ukweli ambao amekuwa akiweka wazi mwanadada Mange kimambi ndio huwa unamponza kila siku. Amekuwa akipokea maneno kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia wamekuwa wakiziripoti account zake za Instagram juu kile ambacho amekuwa akifanya, lakini vile vile kuiripoti application yake ya Mange kimambi hapo, kwa sababu umbea wote ambao tunauona na kuzungumza mwanadada Mange kimambi unatoka kwenye Mange kimambi app bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hizo vuta nikuvute baina ya mwanadada Mange kimambi au the Famalekana, lakini pia mzee mzima Jumalokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi. Na hii imesababishwa na kifo cha mwanadada Dida. Maneno haya ndipo ambapo yameanzia baada ya Mange kimambi kuanza kuzungumza sababu ya kifo cha mwanadada Dida, na mzee mzima Jumalokole kama vile kumind hivi kuanza kumjibu mwanadada Mange kimambi, kwa ambacho nimekusogezea hapo mpenzi fadhi wetu wa Bombay. Sasa siku leo bana, vita bado inaendelea baina ya mwanadada Mange kimambi na mzee mzima Jumalokole. Hii baada ya Jumalokole kuzungumza kusema kwamba Mange kimambi bana na laana ya babake mzazi, kwa kwamba mtoto wake wa kwanza anajulikana kwa jina la Boke, za chini ya kapeti zinaeleza kwamba kumbe bana Mange alizaa na babake. Sasa kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza kusema kwamba Dida aliathirika na alipoacha dawa ndio imempelekea kusababisha kufa kwake, na yeye pia ni mzima, kwa sababu za chini ya kapeti pia zinaeleza kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyatoa mzee mzima Jumalokole kusema kwamba babake na Mange kimambi bwana amekufa kwa kuathirika, kwa sababu naye pia alikuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa kama alilala na babake mbaya kupelekea kusababisha kupata huyu mtoto wake wa kwanza, je, naye pia ni mzima? Kwa hiki ambacho akizungumza Mange kimambi, kiukweli baadhi ya mashabiki wamesema kwamba sio kitu kizuri, na ndio maana ameanza kumunga
kumunga mkono mzizi wa Jumalokole kwa hiyo ambacho nizungumza kusema kwamba kumbe hata yeye mwenyewe Mange Kimambi bwana ameathirika, lakini amekuwa tu akizungumzia wenzie kuwa ameathirika kwa maana kwamba amini watu huwa wanatazama boriti ambayo limejaa kwenye jicho la mtu mwingine, lakini boriti ambayo lipo kwenye jicho lao huwa wanaficha. Kwa hiyo ishara kwamba kwa madada Mange Kimambi kwa hiki ambacho ningezungumza bwana kwa Jumalokole naye pia ni muathirika, lakini amekuwa tu akimzungumzia madada Dida tokea afya, lengo tu ni kumchafua kwenye mitandao ya jamii. Sasa baada ya mzima Jumalokole kuzungumza hayo bwana, madada Mange Kimambi kupitia kurasa wake wa Instagram bwana upande wa Insta story ameamua kumvaa bwana kubwa Jumalokole na kumwambia kwamba utazungumza nini wewe ambaye sio riziki. Sasa mimi siwezi kukaa kubishana na wanaume ambao wanajihusisha na masuala ya ndoa jinsi ya moja. Kweli ni kwamba hakuna asiyefahamu yale ambayo yanaendelea kuhusu wewe, na hata kwenye msiba Dida tuliona wenzio walikuwa wanalia kwa upande wa wanaume, wewe ulikuwa unalilia kwa upande wa wanawake. Sasa tukuweke kundi gani? Wewe ni mwanaume lakini ulikaa kwa wanawake, na machozi ambayo ulikuwa ukiyatoa, umekuwa ukiyatoa machozi ya hisia kwa sababu yale ambayo umekuwa ukiyapitia huyo Dida na wewe pia unayapitia wewe. Sio muda mrefu tutapokea taarifa za kifo chako. Alimaliza kuzungumza madada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, jicho ambacho ngo kiendelea kutrend kwa mtandao wa jamii baada futa nikuvute baina yake na mzee Jumalokole. Hii ni kutana na yeye mwenyewe Mange Kimambi kutoboa siri kumhusu madada Dida na mzee Jumalokole, kama vile kumind hivi kuonekana kwamba kama vile Mange Kimambi amekuwa akimchafua mwanadada Dida tokea afi. Ni jambo ambalo kulikuwa limekuwa likiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii baada hii vita bana ya mzee Jumalokole na madada Mange Kimambi. Na hii vita bana haikuanza leo. Mange Kimambi na Jumalokole bana ni muda mrefu sana amekuwa akirushiana sana maneno kwa mtandao wa jamii kwa sababu wote hawa ni wambea, kila mtu amekuwa akipeleleza habari za mwenzie. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kuna ule msemo unaosema kwamba mafahali wawili huwa wakae zizi moja, ndio hiki ambacho kinaonekana baina ya mzee Jumalokole na mwanadada Mange Kimambi kuendelea kurushiana maneno kwa mitandao ya jamii. Sasa kuna baadhi ya mashabiki kama vile wakupendezwa vina haya maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya jamii baina ya mwanadada Mange Kimambi na mzee Jumalokole kusema kwamba wangemwacha Dida apumzike. Dida hivi sasa amepata pumziko la milele, yupo kwenye nyumba yake ya milele. Sasa kwa nini wamekuwa wakimzumbua mara kwa mara? Kwa sababu kurasa yake hapa duniani bana tayari ameshaofunga hivi sasa, hatujui kwa aliko. Baada ya kukaa chini kumwombea ili Mungu endelee kumpa pumziko la milele, badala yake mmekuwa mkianza kuzungumza zungumza tu kwa mitandao ya jamii kuanza kurushiana maneno. Kweli ni kwamba sio kitu kizuri, kwa sababu marehemu kama ameondoka na kuwa marehemu asemwi bwana, kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya jamii. Sasa wewe mpenzi Fatbo Media unanicha kuzungumza juu kile ambacho alikizungumza mzima Jumalokole kumchana makavu dada Mange Kimambi baada ya kutoboa siri sababu ya kifo cha madada Dida, na pia kutoboa siri kusema kwamba Dida alizaa na mzee mzima Ruge huyu mtoto wake wa kwanza, na mzee mzima Jumalokole kumjibu madada Mange Kimambi kumwambia kwamba analaana babake na wala sio mtu wa kumsikiliza. Nadhani kwamba ni kweli Mange Kimambi alizaa na babake mzazi kwa hiki ambacho alikizungumza bwana kubwa Jumalokole, au Jumalokole ameamua kuzungumza tu ili kumaliza ile hasira yake ambayo Mange Kimambi alianzisha kumzungumzia mtu wake karibu madada Dida. Drop your comment hapo chini kwenye comment section. I hope mmenjoy mtufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo mwingine kali kwa Tinder Baba Media, ambacho tunaomba tu nikuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno liko subscribe, lakini pia anza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakulaisha sana kupata mfululizo wa video zetu zote ambazo kuna Tinder Baba Media kwa bukati. This is the voice of our just Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Back nasi for more update.